fait l'obstacle, je le passe à la semaine. Ils savent. Thank you.
Bashiru, uwepo kwa naibu spika. Bashiru, napeleka kwa naibu spika. Bashiru, geuke nyuma wewe kwa naibu spika. Tunawakaribisha kwenda pale kwenye banda la wanasheria wetu geti tunapoingia. Uko msaada wa kisheria pale. Asante sana mawakili wetu ambao wanaendelea kutoa hizo huduma. Tunawashukuru sana. Wasome wanasheria, asanteni sana. Hii ni burudani tu, waamuzi wameshaondoka majani. Asante sana. Yuko fiti. Naambia vijana nimo bwana. Nadhimu mkuu yuko kuna. Naibu spika babako naona yumo bwana. Anaonyesha kwamba niko fiti. Hapo sasa. Yuko fiti na banda kwa Kiboro anasema. Anamwambia jenerali Mnyanga anasema kazi ndio niachie na hiyo. Niko vizuri. Tosha. Sante rasta, tosha. Rasta. Rungwe, oye! Tanzania, oye! Tanzania, oye! Utamaduni, oye!